Sisi wa Kenya tumekuwa maraisi ambao wamestaafu hapo mbeleni wametunzwa vizuri. Kwa hivyo tungetaka kumuomba ajiondoe kwa hii maneno ya kitu inaitwa kuzimika. Waacha kujifanya wewe ndio mwenyekiti wa Azimio. Kwa sababu kama wewe ni rais ambao umestaafu unakuwa mwenyekiti wa chama ambacho unataka kitawale namna gani? Hapo kuna jambo ambalo halieleweki. Na ndio tunauliza kwamba fanya kama vile kunafanyika kila popote duniani, pahali kuna demokrasia ya haki. Wewe wakati wako umefika, na kwa heshima tunakuomba enda nyumbani vizuri, tutakuwa tunakutembelea, tunakuletea nyama choma pale. Na tupia hala kide, ile vitu ingine pia tutakuwa tunaleta pole pole. Ndio uendelee kujienjoy ukiona vile serikali inaendeshwa na timu hili linaloongozwa na William Samoei Ruto.